Katika historia ya dunia kuna matukio machache ambayo hayakuwa tu habari za wakati huo, bali yalibadili kabisa mwelekeo wa siasa za kimataifa na mizani ya nguvu kwa miongo mingi iliyofuata. Matukio haya yalivunja mifumo iliyokuwepo, kuunda muungano mpya wa mataifa na kuanzisha zama mpya za ushindani wa kisiasa, kiuchumi na kijeshi ambazo athari zake bado zinaonekana hadi leo. Mojawapo tukio kama hilo ni mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ya mwaka 1979. Tukio hilo halikubadilisha tu uongozi wa taifa, bali liliibua itikadi na sera mpya zenye nguvu Mashariki ya Kati, hatimaye kuanzisha enzi mpya ya mvutano na mataifa ya Magharibi na kuathiri siasa za dunia kwa karibu nusu karne. Miaka 49 baada ya mapinduzi hayo, Iran bado ni moja ya mataifa yenye ushawishi mkubwa katika siasa za kikanda na kimataifa. Lakini pia ni taifa linalokabiliwa na changamoto kubwa za ndani, vikwazo vya kiuchumi na shinikizo la kisiasa kutoka nje kwa sababu ya msimamo wake. Jicho letu ulimwenguni linaangazia sherehe za miaka 49 ya mapinduzi ya Iran, mafanikio na changamoto za taifa hilo. Karibu. Iran imeadhimisha miaka 49 tangu mapinduzi ya Kiislamu kwa maandamano ya kitaifa, hotuba za viongozi na sherehe za kumbukumbu kote nchini. Katika miji mikubwa kama Tehran, Mashhad, Isfahan na Shiraz, maelfu ya wananchi walijitokeza wakiwa wamebeba bendera za taifa, picha za viongozi wa mapinduzi na mabango yenye kauli mbiu za mapinduzi. Mapinduzi ya 79 yalimuondoa madarakani Shah Mohammad Reza Pahlavi aliyekuwa akiungwa mkono na Marekani na kusababisha kuanzishwa kwa Jamhuri ya Kiislamu chini ya Ayatollah Ruhollah Khomeini, tukio lilobadili kabisa mwelekeo wa kisiasa wa Iran na uhusiano wake na dunia ya Magharibi. Katika maadhimisho ya mwaka huu, tukio lilovutia hisia nyingi ni kutokuwepo kwa kiongozi mkuu wa Iran, Ayatollah Ali Khamenei, katika hafla ya kitaifa iliyofanyika kwenye kaburi la muasisi wa taifa hilo, Ayatollah Ruhollah Khomeini. Maafisa wa serikali walitaja sababu za kiusalama kuwa ndizo zilizopelekea uamuzi huo, lakini hawakutoa maelezo ya kina. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema hatua hiyo inaonyesha kiwango cha juu cha tahadhari kutokana na vitisho vinavyoongezeka ndani na nje ya Iran, hasa katika mazingira ya mvutano mkubwa wa kikanda unaohusisha vita vya Gaza, mashambulizi ya makundi yanayoungwa mkono na Iran dhidi ya maslahi ya Marekani na Israel, pamoja na operesheni za kijasusi zinazodaiwa kufanywa na Israel ndani ya Iran. Badala ya kuhudhuria hafla hiyo, Khamenei ametoa ujumbe kupitia hotuba ya televisheni akisisitiza umuhimu wa kulinda misingi ya mapinduzi na kuendelea kupinga kile alichokiita uonevu wa mataifa ya Magharibi. Amewasifu wananchi wa Iran kwa kuendelea kuunga mkono mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu licha ya vikwazo vya kimataifa na matatizo ya kiuchumi, akisema mapinduzi ya 79 bado ni chanzo cha heshima, uhuru na utambulisho wa taifa la Iran. Sherehe za mwaka huu zimepokelewa kwa hisia mchanganyiko miongoni mwa wananchi wa Iran. Wafuasi wa serikali walijitokeza kwa wingi katika maandamano ya kumbukumbu wakionyesha mshikamano na uongozi wa nchi na kuadhimisha kile wanachokiona kama mafanikio ya mapinduzi, ikiwa ni pamoja na maendeleo ya kisayansi, kijeshi na ustawi wa kikanda. Kwao mapinduzi ni ishara ya kujitegemea, kupinga ukoloni wa kisiasa na kujenga taifa lenye nguvu katika mazingira magumu ya kimataifa. Hata hivyo, sauti nyingine zimeendelea kusikika, hasa kupitia mitandao ya kijamii, zikionyesha kutoridhishwa na hali ya maisha, mfumuko wa bei, ukosefu wa ajira kwa vijana na vikwazo vya kisiasa. Baadhi ya raia wanahoji kama mapinduzi hayo yameleta maisha bora kwa wananchi wa kawaida baada ya karibu nusu karne. Katika miaka ya hivi karibuni, Iran imekumbwa na maandamano ya mara kwa mara kuhusu haki za wanawake, uhuru wa kujieleza na hali ya uchumi, huku vyombo vya usalama vikichukua hatua kali dhidi ya waandamanaji na wanaharakati wa kisiasa. Mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 yalibadilisha Iran kutoka ufalme wa kidunia uliokuwa na uhusiano wa karibu na Marekani hadi taifa la kidini lenye mfumo wa viongozi wa kidini unaojulikana kama vilayat faqih. Tangu wakati huo, Iran imekuwa katika mvutano wa mara kwa mara na Marekani na washirika wake wa Ulaya, hasa kutokana na sera zake za nyuklia, ushawishi wake katika Mashariki ya Kati na uungaji mkono makundi ya kijeshi kama Hezbollah, Hamas na Houthi. Katika hotuba zao za kumbukumbu, viongozi wa Iran wamesisitiza kuwa mapinduzi yameipa nchi hiyo uhuru wa kisiasa, uwezo wa kujilinda na nafasi ya kuwa nguvu ya kikanda.
Wamesisitiza pia kwamba vikwazo vya kimataifa havijavunja azma ya taifa hilo kuendelea na maendeleo ya kisayansi, ikiwa ni pamoja na mpango wake wa nyuklia, teknolojia ya makombora na uwezo wa kijeshi wa hali ya juu. Maadhimisho ya mwaka huu yamefanyika wakati Iran ikiwa katika mazungumzo nyeti ya nyuklia na mataifa ya Magharibi, huku kukiwa na jitihada za kufufua makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015. Wakati huo huo, nchi hiyo inakabiliwa na vikwazo vikali vya kiuchumi vinavyoathiri biashara ya mafuta, sekta ya benki na biashara ya kimataifa, hali ambayo imeongeza shinikizo kwa serikali kutoa suluhu za haraka kwa wananchi wake. Wachambuzi wanasema serikali ya Iran inajaribu kusawazisha kati ya kuonyesha msimamo mkali dhidi ya Magharibi na kufungua milango ya diplomasia ili kupunguza shinikizo la kiuchumi. Katika Mashariki ya Kati, Iran inaendelea kuwa mhusika muhimu katika migogoro kadhaa, ikiwa ni pamoja na Syria, Yemen na mvutano unaohusiana na Gaza. Tehran inaunga mkono mtandao wa makundi ya kijeshi yanayojulikana kama Axis of Resistance, ambayo yanapinga Israel na ushawishi wa Marekani katika eneo hilo. Mvutano huu umeongeza hatari ya mgongano wa moja kwa moja kati ya Iran na Israel, huku Marekani na Ulaya zikifuatilia kwa karibu maendeleo ya mpango wa nyuklia wa Tehran na uwezo wake wa kijeshi. Miaka 49 baada ya mapinduzi, Iran bado ni taifa lenye mgawanyiko wa ndani kati ya wafuasi wa mfumo wa kidini na wale wanaotaka mageuzi ya kisiasa na kijamii. Wakati baadhi ya wananchi wanajivunia nafasi ya Iran kama nguvu ya kikanda, wengine wanahoji kama mapinduzi yameleta ustawi wa kiuchumi, uhuru wa kisiasa na haki za kiraia kwa raia wa kawaida. Kwa wataalamu wa siasa, kumbukumbu ya miaka 49 ya mapinduzi ni ukumbusho wa jinsi tukio la kihistoria linaweza kuunda siasa za dunia kwa miongo kadhaa, huku mustakabali wa Iran ukiendelea kuwa kitovu cha mjadala wa kimataifa. Kwa mtazamo wa jicho letu ulimwenguni, miaka 49 ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ni simulizi ya taifa lililopambana kutafuta uhuru wa kisiasa na heshima ya kimataifa, lakini pia simulizi za mgawanyiko ya ndani, vikwazo vya kimataifa na migogoro ya kikanda isiyoisha. Kutokuwepo kwa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei katika kaburi la muasisi wa taifa kwa sababu za kiusalama ni ishara kwamba hata baada ya karibu nusu karne, mapinduzi yanaishi katika mazingira ya tahadhari. Wakati wafuasi wa serikali wakisherehekea urithi wa mapinduzi kama ishara ya uhuru na nguvu, sauti za raia wanaotaka mageuzi zinaendelea kusikika kwa sauti ya chini lakini isiyozimika. Mustakabali wa Iran kama ilivyokuwa mwaka 79 bado unabaki kuwa sehemu muhimu ya mlinganyo wa siasa za dunia, na macho ya ulimwengu yataendelea kuelekezwa Tehran, yakisubiri kuona kama mapinduzi yataendelea kuimarisha mfumo uliopo au yatafungua ukurasa mpya wa mabadiliko ya kihistoria. Ndugu mtazamaji, asante kufuatilia Jicho Letu Ulimwenguni tangu mwanzo hadi mwisho. Shukran na baki salama.